kufuata mabibi wa nje. Ni ajabu kuona mama mwenye mme wake akimwacha mmewe na kuwafuata mabwana wa nje. Ni ajabu kuona baba mwenye mke wake akimwacha mkewe na kuwafuata mabibi wa nje. Ni ajabu kuona mama mwenye mme wake akimwacha mmewe na kuwafuata mabwana wa nje. Ayo oh, ni kwa sababu Mabwana wa nje. Ayo oh, ni kwa sababu ya tamaa ya kumaya.